1,493 cases of tuberculosis, prompting an intensified efforts in campaigns to address the growing number of infections. Residents are strongly encouraged to visit clinic for health assessments for both to both understand their current health status and prevent additional infections from occurring. Mombasa mwaka wa 2023 tuliripoti TB cases 4,493 ambazo ni ziliongezeka na 2% tukikompea na zile tuliripoti mwaka wa 2022. Kwa sasa ile iko mingi ni drug susceptible TB, ndio tulisema tulipata wagonjwa 4,493, but wale ambao wako na TB sugu tuliweza kupata asilimia 30 na tulipata wagonjwa 31. Tumekuwa hapa kuhakikisha huduma za TB tunaweza kupigana na haya maradhi ya TB, kuhakikisha kuwa mwananchi wa kawaida anaweza kupata yale matibabu, mwananchi wa kawaida anaweza kupata huduma, na pia vile vile mashirika mbalimbali yamekuwa nasi siku ya leo ili kuhakikisha madaktari wamekuja, hizi huduma zimeletwa nyanjani ndio kila mtu aweze kujua, kila mtu aweze kupata maneno mawili ama matatu kuhusu jinsi navyo jizuia ugonjwa wa TB. Nimetembea hatua ya matibabu kwa muda wa miezi 6 na nikaweza kupona, na nimepona na afya yangu imeboreka tena na uzito wangu wa mwili umerudi kudhibitika katika hali ya kawaida. Tumekusanyika ili tukaweze kufurahia hii siku na tuweze kukumbusha watu kwa TB inatiba na TB haiui ukipatikana mapema. Staying in that particular region, the Kilifi County government has